Kinara wa ODM na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ni moja kati ya watu ambao wamealikwa kuhudhuria mkutano ambao ni wa Nationals Climate Change Conference ambao inafanyika huko Egypt. Mtazamaji, unafahamu kwamba pia Rais William Samoei Arap Ruto ameelekea huko Egypt kuhudhuria huo mkutano wa climate change ambao utakuwa unafanyika huko katika taifa la Egypt. Sasa kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, habari ambazo tumesifikia ni kwamba pia yeye ni moja kati ya watu ambao wamealikwa huko kuhudhuria huo mkutano. Unafahamu kwamba Raila Odinga ni kiongozi wa UN, kwa hivyo lazima angefika huko kuhudhuria huo mkutano ambao utakuwa unafanyika huko Egypt siku ama William Ruto pamoja na Raila Odinga sasa ndio wameweza kuwakilisha Kenya huko Egypt kwa hiyo mkutano wa climate change ambao utakuwa unafanyika huko Egypt. Na atakuwa naendelea kujulisha kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kufanyika, lakini cha msingi endelea kusubscribe hapa Jitan Media kwa habari zaidi. Mimi najulikana kama Jitan, hii ni Jitan Media, baki hapa Jitan Media kwa habari zaidi. Kwa sasa, bye bye.